Hey bro. Hey, niambie. Mimi nilifanya uchunguzi mama eh? Na nikajua kampasi yangu hiyo ilinionyesha ni kwa airport. Hata nilikuwa hapa asubuhi. Walihamia mbali hivi. We si mbali sana. Tumetembea tu. So walikuja huko kwetu. So nilikuja hapa nikaongea na watoto nikaambiwa sijui. Naona pale ka. Naona ile nyumba iko mwisho kabisa. Ile nyumba iko na. Nilikuwa naambiwa anaishi hapa. Twende. We, si unaona venye walikuja bado? Hatuwezi fikiria. Hatuwezi fikiria, alikuwa amejaribu kujificha. Tujifiche hapa. Cha kwanza tujifiche. Kwani umekuja na hata uwezi niambie umekuja? Lazima niseme nakuja. Si mtu hata anatabaka anakuja. Karibu. Charity, gaitana mam kwa nini umenifuata? Umekuja kujificha hapa? Yaani mam ni nini? Kwani umekuja kujificha hapa? Na kwani vitu za nyumba ulipeleka wapi? Mam, ulipeleka wapi Charity zile vitu? Tena umenifuata nini yako iko huku? Ati nini yako baba amenifuata huku? Ziko wapi hizo vitu za bwana yangu? Sina endea kwenye niliacha. Kwa nini huku niambia vitu zangu? Kwa nini huku niambia niende? Si uende, si ulisema ni za bwana yako nilikuachia. Hizi ni zangu. Sasa hiyo sio shida sasa. Si unaona Tony amekuja? Tumekuja kujua ukweli. Ako wapi baba yako? Ayuko huku. Ati hayuko huku? Ayuko huku. Nani? Si hizi ni viatu zake? Kwani mzee wako ndio tu anakuwa na hizi slippers? Waacha na angalia. Kwani alinunua? Aliacha angalie. Ha? Hayuko huku. Hayuko huku. Hayuko. Charity. Charity unabeba nani huku kitchen? Waacha niangalie. Huku ni kitchen. Nani amesema? Waacha tuangalie. Hapana. Hapana. Waacha tuangalie. Waacha na mama. Kwani unakataa niangalie huku kitchen mam? Nini iko? Guy, ni huyu. Guy, sina kuambia. Ni kuta huko nikahama tena umekuja nyumbani
gani? Nilikuwa nadhania hata uko geshagi. Nimezoma kae chini. Na kwani muri ni broker msichukuange simu zangu? Mlikuwa mnadhania sitajua hapa. Nilikuwa amekuja kutembea. Na kwa nini muri ni broker? Hata huyo baba sina lazima ujue kwenye tuko. Mara mwisho mzae kwenda kwa nyumba ilikuwa nini? Umekuwa wapi? Baba waambia mara mwisho kwenda huko ilikuwa nini? Hajakuja kwa nyumba. Siku tatu hajakuwa kwa nyumba. Ha? Wewe na wewe kwenye nini kwa mama hapa tukueleze. Chini ngoja. Chini tukue. Acha niki kimama tunakubali. Mpaka manguo unamwita kimama. Eh kimama. Ndio mama unamwita kimama wewe. Huyu msichana anafaa pewa disk. Zima kamera na pewa disk. Zima kamera pewa disk. Zima kamera pewa disk. Zima kamera pewa disk. Wewe unafaa upigwe wewe. Huyu anafaa tuzime kamera pewa disk. Bro, acha kamera. Director, zima kamera kwanza. Anafaa kwanza apewe disk huyu. Discipline ni apewa na nani? Leta muti. Muti ya nini? Nipe discipline. Akiangalia. Nipeni huyo. Muti ya nini? Lazima apewe discipline. Msichana amekosa kitu. Watu wametusumbua. Mbona unasumbua hivi? Waipisha. Hata wewe ujaribu kuja baba yangu. Jaribu pia wewe. Ujaribu wewe umekuwa hata kwa siku tatu. Kwa siku tatu umekuwa wapi? Unapiga hata manguo chukua na kanga. Wewe ni nani? Hata kama kwa nani? Hata manguo wewe uchukua na kaenda naye ulienda wapi? Ngoja. Kwanza huyu hata si bwana yangu. Ulienda wapi na mangu wewe? Bwana yangu. Babako namuita bwana yako. Ati kwa rafiki yako. Kwa rafiki yako ama siko hapa? Tunakumbuka. Sikumbuki kitu nakuja karibu nyumba yangu wewe. Hapana. Siuri nitafutia kazi. Wewe? Mimi. Umekuwa ukienda? Wewe ulikuja kazi lini? Huyu hata akaona karibu siku tatu na hata ameshabeba manguo sijui amepeleka wapi. Wewe kazi ilikuwa lini? Kazi. Eh. Mara baba alikuwa mgonjwa. John hajakupigia. Shinanga akiwa mgonjwa wewe. Kila siku anakuwa wakati akawa mgonjwa. Sasa hivi mwanza mamu unataka kuniharibia kama ndio hiki kitu kidogo kabisa. Acha nitafali. Madeni wenu. Direct utazima hiyo kamera kwanza apewe discipline na mama. Discipline nini? Wewe kitu umekosa ni discipline. Hata leo kwanza wewe ndio unataka mumeweka bwanangu marokotani ndio. Wewe unafanya tabia kama. Ndio wewe mwanangu mwanangu ameona ukweli. Ameona ni ukweli. Sasa juu ameona ni ukweli. Unataka aje na baki na baba. Wewe na baki na baba. Sasa nataka tujue hiyo mimba ni ya nani? Fanyeni acha. Tunataka kujua hiyo mimba ni ya nani? Fanyeni anasema. Fanyeni hawa watu kwanza. Hii kitu ni kama itazimwa kwanza. Baba hata plan. Huyu anafaa kwanza wapewe discipline. Nyinyi mnataka discipline. Tunataka kujua kwani. Mbona una behave hivi? Hii mimba ni ya nani chaida? Hata hizo siku tatu sijakula. Nikwambie mimba ni ya nani? Uchakula na ulikuwa huko. Sulikuwa huku. Ziko wapi manguo? Ulipeleka wapi manguo? Ulipeleka wapi manguo? Kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako ama ziko hapa? Mimi hakuna John najua mimi. Ule mzee utatafutia kazi. Mimi hakuna najua mimi. Unafanya nini? Unafanya nini hapa? Tulete nini hapa? Nini? Unafanya nini? Umekuja mpaka na mtu wa kamera. Mnataka aje? Tutakuja na yeye mpaka tujue ukweli. Wewe kwenye nilikuwa tu ukitaka amani uacha itabia. Mama amenisugua na huyu mtu. Mimi sikupei amani. Sikupei amani. Vitu zote nikawaachie uko uende huko. Kwa nini haukuniambia niende? Si ulisema kila kitu ya bwanako unajua kwenye iko endea. Nikikwambia acha. Nataka na endea peke yako. Najua aje kama ziko huko ama kwa huko. Najua aje kama mbuguza. Usiangalie kwanza naweza kufanya nini kitumbaya sasa hapa. Mashetani gani unakuja kuniletea hapa? Umeweka bwanangu ma nini? La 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 la. Natulia aje sasa. Hadi wanasema hivyo. Siongea venye kuliko naongea. Hiki kimama kinachapa nani? Hiki kinachapa nani? Unaita mamako kimama. Charity. Huyu msichana kwanza ituzime hii kitu apewe disk. Huyu mtoto wetu. Wewe wewe na wewe msahau wewe pia unajua kama msia nini? Hai. Oja. Wewe nafaa kosa. Huyu hata mimi. Charity. Charity wewe. Huyu mtoto mimi. Huyu mtoto wangu atakapo. Kwa sisi ni wanani. Tuzime kama sana hii. Mbona huo mtoto? Tunaua mtoto wetu hata hatujui mtoto ni wa nani. Wangu ni mtoto wako. Sana wewe mzae. Mama binti yangu kwani. Tunataka kujua kweli. Hii mimba baba Charity ni ya nani? Ni ya Tony. Hawa ni wa chini hawa. Niambia ni ya Tony. Tony, mimba ni ya nani? Tunataka kujua mimba. Mimba ni ya nani? Charity, nilikwambia ukitaka amani, ufanye venye uachane na tabia bofu. Muachane na baba yangu. Babako, babako. Tony, nitakulaani. Baba mlaani. Ndio mwenye laana wewe. Baba mlaani. Wacha laani wewe unaniambia utaniacha laana wewe. Yaani Tony ndio huyu anakupea msaada. Mumekaa hapa mkule nini pesa za mtoto wa wenyewe. Eh? Tony anakutumia pesa kila mwezi. Kwa hivyo hiyo ndio mnakaa kwa nyumba mnakula. Hapana. Ndio mnakaa kwa nyumba mnakula. Baba amekuwa mgonjwa. Hizo pesa ndio nimekuwa nikimpeleka hospitali. Kwa nini hujawahi ambia Tony? Juu hata Tony nimemwambia na amesema hata hajui mambo. Daktari nilifanyia daktari nini? Kazini niliambia nisirudi. Usirudi nini?
Kazi ni kazi hapa, unalikwambia sikuja kwa kazi. Mzae ni wewe na uliza huko ni hospitali. Tunataka nitigwe. Piga nani? Baba ya nani hawezi kugusa nikiwa hapa baba kaa hapo. Kaa hapo mtu akugusa. Huko ni hospitali. Huko ni hospitali. Msichana inafaa tuzime kamera kwanza apewe disi. Apewe disi na nani? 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 Mimi hapa. Nichape nani? Mimi hapa. Mtu mbali wa kugusa baba mimi nichape na kinigusa baba. Hapana, huwezi chapwa. Baba huwezi chapwa na mimi. Wewe mama usiniguse. Wewe huyu ndiye mtoto wako. Si umekuwa umekuja naye na mtu wa kamera? Inaiti majera zako. Kama unataka bwanangu aniache ndiye huyu anioe. Sitaoleka na hiki kitu. Mimi wacha nikuambie. Wacha nikuambie kutoka leo usiniita. Usiniita kimtu. Baba. Unasikia? Hata hawajui. And then mniachie baba. Shida ni mbebe huyu. Mkibeba huyu nitawafuata. Sasa sitamwacha. Sasa kama mpina mimi. Hapana baba. Tani siache huyu bwana. Bwana anacheza hivi. Bwana ya nani? Ndio huyu bwana yako hapa. Wewe ndio bwana yangu. Mnajua majirani. Kaa hapa na usiweke mikono, weka mikono chini. Zime kamera wape discipline. Wewe mzae uko na tabia mbaya sana. Beba yeye na mkono wako. Tony. Hapana hapo mzae. Hapana. Please. Ati atugelana. Atende na huko. Mimi sitaki kufurahi. Kwa hivyo hata uko na acha. Ndio mwenye lana already. Huko anaacha. Unafanya nini nyumba moja mtoto wako? Mnataka kama mnataka amani. Acha nini na baba yako? Mimi nilikuwa nataka kutumia Tony tu kutumianga pesa. Mnakula na huyu baba yako. Mnakula na mzae. Hizo pesa ametuma ni za huyu mtoto nimebeba. Mimi nafanya kazi kama huyu mtoto ni wake. Tunataka kujua kama huyu mtoto ni wa huyu bwana. Kama ni wako bebe wewe unazalishanga wewe unasiongelesha madhe unazalishanga bebe sitaki kuchua wewe unazalishanga kwa ile begu hata moja wachana na mambo ya mimba unaona huyu msichana anaongea hivi kama usikie venye anaongea vipi huyu msichana nimekwambia huyu anafaa kuwa discipline kai anafaa upewe discipline hapo kati anafaa upewe discipline kwanza hiki kimtukie manywele nipewe discipline wewe nikwambia huyu sikosi huyu sikosi paka uchange nikwapa mpaka uchange ni change kwa nini mimi niko hii ujika ya kuchukua babako sitaruhusu, sitaitikia. Mbona ni huku sana anafaa? Zima kamera director. Kwanza zima kamera kwanza apewe disi. Huyo anafaa kwanza tuzime kamera apewe disi. Huyo anafaa kwanza kamera izimwe ndio apewe disi. Sawa, ongeeni kenye mnaongea, ondoka hata wewe hapa. Mashariti ongea. Utaacha hii tabia ya kuchukua babako. Hata kama hajaturetea mali amekuwa akitusaidia. Mimi nataka hapa asubuhi na jioni nikutumia pesa. Ulikuwa unaishi na huyu mna kichwa gumu hii yake. Kwanza kwenye nilikuacha ulihama kwa nini? Juu mama alikuwa anakuja na hao watu wa kamera. Anakuja kwa nini? Wanasema tizo ni kwa sababu ulihama kwa nini? Nilikuondokea wewe mama Kisirani. Kwa nini ulikubana na nani? Inaonekana waliuza. Jibu swali. Unijibu swali madhe ngoja. Sasa ndio nilikuwa. Kwenye alikuja alikubana na nani? Pressure pressure iko juu. Wewe unaniuliza. Ah, usiniulize maswali. Sitaki maswali. Nasikia anasema ati pressure iko juu. Pressure ndio hapa unajaribu wewe. Sasa hivi ndio itapanda sasa hii. Haiwezi panda nikiwa hapa. Mzee na George niona vizuri wewe. Sijui ni nakujua tu mimi. Tafadhali. Umeniuje ni unanijua vizuri mimi? Nakujua usigonge baba. Imagine wamekuwa akikula pesa yako. Unatuma pesa wanakuwa tu wanakula tu wakiwa tu wawili hapa. Kaa hapa baba. Hakuna mtu atakuguza. Labda kwanza waniguze ndio wakuguze. Hebu kwanza ekelea hapa pesa. Mzee hata anafaa apige magoti. Pesa ni ya huyu mtoto nimebeba. Ekelea pesa hapa. Sina pesa. Mtoto ni wangu. Kuna pesa unamlipisha kwani? Charity unatumwa. Kwanza pesa wale nimemtumia huyu. Kama niambia. Huu pesa nimemtumia. Sisi hata nyinyi. Yuko less than 70,000 ikiendelea. Sina bank. Hiyo pesa yote. Sina bank. 70,000 hapa nikimtumianga. Sina bank. Tony. Mbona mzae kwanza? Wewe peana pesa yenyewe. Sina peana vitu za yenyewe kama unataka kukana na baba yako. Tuni nikaje kwa nabii. Acha ninyamaze basi Tony. Hii pesa mmekuwa mkikula na charity. Usinigonge Tony. Ndio maana ulitoroka nyumbani ndio mkuranga pesa ya Tony mkiwa wawili. Yata ni mimi nakujibu. Na kwa nini baba atana yeye mimi ndiye najibu. Nitakupatanga hapa. Niulize mimi acha kuuliza baba. Wewe nyamazie tu wewe na wewe. Wewe mama niondokee. Hii mimba tunapata nani? Eh? Umesikia? Mimba ni ya bwana yangu na hata yake akisema si yake akwende na huko. Mtalea na babako? Tutalea. Niondoke wewe kwanza rudi kwenye ulikuwa. Si mama amekuweka ma. Sasa nikuulize wewe unajua? Nilimwambia nisamehe. Hataki. Sasa jua haja kusamehe ukakukuta kwa ukamua kutoka kwa nyumba. Na niulize hii mimba ni ya nani?
Na dada kwa kiti kwa nyumba. Hii. Hii mimba ni ya nani? Na uongee ukweli. Eddie anaweza kukuambia lakini sio yangu. Wewe. Si wewe ndio mgumu kufanya nini? Unaweza lala na binti yako? Eh? Sema kweli unaweza lala na binti yako. Siko nyao alikukuta kule. Damu yangu. Ulipata kwa kitanda. Ulikuwa unafanya nini kwa kitanda ya msichana? Alikuwa ameenda nilikwambia alikuwa mgonjwa na mnataka turudishe hizo stories. Hizo message kwa nyumba nilipata kwa simu. Na hiyo message ile tulipata kwa simu. Sasa hiki kimtu kia manywele kinauliza nani? Unajua mimi naitwa nani? Sasa watu wa kamera. Unanijua? Wewe unaitwa manywele. Tunakaa hizo manywele. Unataka tusime kamera apewe discipline aweze kuongea. Ndio hii. Wacha kwanza hata ni mimi nakupea sasa. Wacha kwanza zile kamera kwanza. Mbona hata mkiondoa zile kamera, mimi mwenyewe ndiye nitawapea discipline. Mwambieni azime dakika moja niwapee discipline hata wewe. Kwanza unataka bomba yangu yaribika utanioa? Bomba yako hii. Piga kwa maji. Hiyo ni kukosa pia. Umenisahau? Umenisahau juzi tu hapa tumekuwa na vita hapa tunaenda kwa madhe. Si madhe ndiye amekuwa leo azimwe tena na mimi nikae na baba. Niachie ni hapa tu nioge kwa baba. Niachie na nioge. Nyumba. Alikuambia? Umekuwa mkifanya nini kwangu? Sasa si ninakwambia. Wewe sema ni nani? Sema ni nani? Na nani amemwambia tu? Huyu ndiye anaweza sema ukweli. Nyamazisha. Huyu ndiye anaweza sema ukweli. Mama nyamaza wewe. Kiki mama na hiyo mdomo yake. Wewe usiite mama kimama wewe. Utamua akasia. Anaongea aje nani wewe? Kwani msichana amerogo wa huyu? Mkojua ni yeye anaongea kwa ndani yake. Mimi ni nani wewe? Binti yangu. Ah chini naenda unaenda. Hata anafaa kupiga magoti huyu msichana. Nipige magoti kwani wao ni Mungu. Chini. Kachini ni papa pia mtaani. Kuna magoti. Akae chini sasa. Nani? Kijana. Hapo nataka ndio hii mimba itoke ndio hizi stories ziishe. Kachini. Baba. Bana. Kachini. Hata kama ni mgonjwa mtaua. Baba. Ongea kama amejua. Sasa hii hakuna kubembeleza. Sema nani? Sema ukweli wewe. Nani? Nani hapo? Wewe ni mimba ya nani? Wewe unakuwa na pegu. Wewe alikutoa. Nilimwambia mimi si wake. Nilimwambia mimi si wake. Wewe unajua wewe ndio ulijizaa. Toka kwanza wewe. Wewe kwa nini umeambiwa na mama? Unakaa na yeye hivi bro. Mali huyu. Toka hapa. Unakaa na yeye. Kuuliza. Kwa nini hiyo mama amekupea hutaki kunisikiza? Aende uwae mam, sitaki. Sitaki kusikiza. Tumepata huyu baba yako huku. Ameshaachwa wewe wake mama. Mama. Wewe toka toka toa manywele hapa wewe. Ndani. Sasa unanigogea nini? Takuvunja babu. Takuvunja hizo babu zangu. Mama, si anasema atumsikizi. Anasema atumsikizi. Bro, mwacha tumsikize. Si unasema atukusikize. Tuketi chini. Kaa chini tusikusikize. Acha tusikize. Lakini kiki mama kisijaribu kuongea. Wewe acha kupiga. Acha kupiga mamu. Kwani unataka kusikia na nini wewe? Kai. Kukaa chini. Huyu msichana ni kama amerogwa wewe. Hii mama ni kisirani, hiki kisichana ni kisirani. Kisirani si wacha wewe ni kisirani. Unampatia pressure. Kukaa chini wewe. Wewe acha kukana. Kuja. Kama. Kaa chini kwanza tunatoka mbele ya bwana wangu. Tumekuja hapa kuchukua ukweli. Tunataka kuchukua ukweli. Nimekunyang'anya bwana yako. Chukua huyu wangu nimekupea bure. Sitaki huyu na nimekupea bure. Enda kuchukua ukweli. Enda. Kaa chini Charity. Kaa chini. Haukai chini. Sikai. Haukai chini. Kuja mama. Sana mrogo mama. Si nakwambia hii ni kama mapepo hii. Kama mapepo. Ninakwambia huyu ni kamali. This is not a normal girl.
Wewe hauko nomo yani. Usijaribu kunyorosha. Nyorosha. Mimi ndo kunyorosha mimi. Mimi utanyorosha kwanza. Mimi mamu ndiye amenilea hivi. Mimi kunyorosha. Mamu ndiye amenilea hivyo. Nani unaona hapa kama wewe? Si ndio hata wewe. Keti chini, keti chini. Kwanza wewe kiti chini. Kitashuka na wewe. Hebu keti chini. Si unasema hatukusikizi? Si unasema hatukusikizi? Huyu msichana kwani amerogwa wala? Charity, nini mnamwalimu? Mam, wachana na yeye. Si anasema hatumsikizi. Wacha tumsikie. Bro, wachana na yeye. Kati ni. Wacha tumsikie. Piga binti. Mzee. Kati ni. Utakati ni. Wacha tumsikize. Wacha tumsikize sasa. Wacha tumsikize. Kachini. Msichana amerogwa huyu. Huyu amerogwa. Alino mo. Mam, keti chini. Shetani ni wewe. Shetani ni wewe. Usikii wewe. Wewe. Hausikii mama. Msichana anapona na hivi hivi. Sasa unafanya tabia gani mpaka bwana yako akiwa hapa? Pia ninamuogopa mimi. Staki ya mimi. Na baba yako na yako. Sina bwana. Nyamaza. Bwana yangu ni huyu. Nyamaza wewe. Kachini tujue kweli. Wewe utanipata kutena. Anasema tu hatumsikizi, wacha nimsikie leo. Ongea tusikie. Leo nakupea masikio. Mama. Wewe kwanza mtu wa manywele wewe. Usiniite mtu wa manywele, utafanya ninyolewe kesho. Tujue kweli leo. Tony. Nani amekwambia kaanishe na mimi, sikaanishi na wewe. Kaa huko basi. Tony, keti hapa. Sina shida. Na nita hapa. Hata wakae peke yangu hapa. Wewe mzee. Mzee. Bora ni. Hauhurumi miaka yako? Kaa hapa. Miaka nini? Sukae hapa. Baba Janki. Wala namba. Wewe unasema tunataka turudiane. Hiyo ni namba tu vile hapa. Mimi sina shida na wewe. Mimi nataka tuongee hizi stories ziishe. Tafadhali. Mimi nataka sikusikizi. Unasema sikusikizi. Nataka nikusikie leo. Kwa nini unakontroliwa na msichana wako? Toni keti hapa. Acha keti kwenye ana keti. Mimi sina shida. Acha basi nikaribie baba. Jua nasema utamchapa. Acha nikae hapa ndio kitu hata ujika baba nitakitupa huko na mateke. Naona nimesomea karate. Takiua. Mr. Tony. Tony. Mr. Tony, keti hapa. Wakai na mamu na huko juu atakuwa bibi. Mama ukae hapa, unaweza kaa hapa. Keti hapa. Unaweza kaa hapa, Tony. Naona mnalipuko hadi paka huko. Umesema sikusikii, ni kweli? Nataka nikusikie. Haina kitu. Ngoja. Ah, watu waliuza vitu. Na venye nyumba ilikuwa imejaa hivi. Vitu zangu sijua amepeleka wapi. Nilikuwa chuko. Wewe kwanza hiki kimama. Na usiita mamu kimama tafadhali. Zote hizi ndio hiyo kazi mmekuwa mkifanya hapa. Ngoja, si amesema Tony. Amesema atumsikie. Wacha tumsikie. It's okay. Tuendelee. Nani na umenigo? Nipeleke wapi? Leta cut. Watch.